Ilimi ninio kongendo ni washe jiko. Siko kwa kanali tiju ni korito. Ulimi bando ribe risati zipo. Nisari bando kali na mizani zipo. Sikapi simpo, kama hae kipo u. Ruhia mara twice, hae kipo u. Kati chingi za kote kata kipo u. Subi ilo, ini, profe, this is God. Kucha gumi to the side. Siyo gumu kutisai, chuzi kwenye to dislike. We can boogie through the night. Let's go.